Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is halua style. Karibu tuangalie mishono, mizuri, mishono classic, mishono inakwenda na wakati. Mishono ya wadada warembo, wadada classic, wote tunakutana hapa. It is halua style. Kuangalia style pendwa na za kisasa kabisa za mishono yote ya vitambaa pamoja na vitenge. Style mbalimbali za mishono ya kaftan, bubu, bwanga, mishono mizuri ya kuberi, mishono mizuri ya magauni ya solo na kadhalika. Na tumaote nje kuangalia video hii, tafadhali angalia hadi mwisho. Komenti hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok utatupata kama ati ya which is halua 4. Pia Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, uweze kuenjoy, uweze kupata kile kilicho bora. Enjoy.